kuku inaniamusha hapa sasa. Eti sasa ni jingo. Papati. Papati. Bullshit. Total bullshit. Papati. Kuja. Ndio uko mbali. Yaani wewe Ai, mwezi wa kuku papa. Mwezi mgani? Mimi nakupikia zemu, ukaniambia huko karibu. Nafikari nikupate kwa kazi. Alafu tena sai nakupata unanipia kuku. Umemwona vizuri kitu. Papa, pia tena kuita na hata ubiti. Mimi umeniita. Mimi umeniita. Umeniita saa ngapi? Wewe usishike mtoto wangu namna hiyo kwa. Ananitanganyishia. Wewe ananitanganyishia tena niita. Kocha usipitane na mtoto wangu. Unakuta papa wewe ni mwizi wa kuku. Wewe ni mwizi wa kuku. Au kama fangu uniform za torch, wewe ni mwizi. Usianze kuniandaa respect. Sasa kuku yangu, kuku yangu nauliza nini? Kuku yangu nauliza. Usikie basi nikueleze. Kuna makosa. Hii makosa ya nini? Kosa hakuna makosa. Mai kuku kama ingekuwa na makosa, unajua kwangu. Kuja nipitie uniambie kuku yangu imekukosea na nikulipe. How comes you are coming and you want to you are a thief my friend. Sikia. Hii kuku nataka tuende tuchinje kwa sababu imevunja rules of the kimila of Waluya. Kuku inawika saa 9 badala iwike saa 11. Ikiwika saa 8 ichinjwe. Eh? Abiko papatia kwa mzemu kweli. Sini ukweli? Angalia. Kuliwa handshake. Handshake sio. Hey papa. Saa 9 sio. Unachikana na kimila hii. Nangoja, wewe unachoe kitana wewe ni mtu wa kurukaruka watu. Wacha nikuulize tu wewe. Wewe ni mtoto wangu, tamu yangu nimezaa. Nakulingoja, nakuuliza hivi. Wewe uko site gani? Kuku ichinjwe ama kuku ipaki isaim vifaranga wende na ujule. Yeah, papa, imefanya makosa na kimila ya kwetu kuku lazima paka ikatwe hata unajua hiyo. Wewe kimila wewe kitana mtoko umechua tu kugani? Umechua ukitana unachua na ameharibika akili. Ni kimila anachua amezeu ni mluya. Kote ndio ndo wewe mwana wetu. Nitakusambrama COVID sai wewe. Baba hakuna haja. Hiyo ni mazao gani hiyo? Hapo inanimshaka saa 9. Saa 9 niende shule. Badala ende shule. Sasa wewe una support wewe kiti ukitana nilitaki jana passport mchinga. Wewe una support, wewe una support, una support tuchinje kuku. Sasa tukichinje kuku zile nini inaitwa kimwera zile vifaranga. Wachana na kifaranga. Kimwera mwera itapata wapi mimba? Papatia tu unajua kifaranga ikiwa kupo itakuwa chokoo. Si ndio? Chanzo kitana wangu. Wachana na ndio. Wachana na kitana. Ile kitana wako wengi wanajua kuwazo. Sikia, sikia. Ile kitu ujue. Huyu akipatiana tena vimayai ingine. Hiyo mayai itakuja tena ikiwa na tabia kama yai. Na tunataka kung'oa hiyo kitu kabisa. Akinga na huyu. Kurangi hata kuku. Very good. Hata tutai. Very good. Very good. Unamaanisha ukulangi? Ukulangi unakotea nani? Huyu. Unamaanisha ukulangi kuku? Ukulangi kuku? Ukulangi nyama kuni? Ukijana kwa nini hako na ucheka huyu? Wewe. Wewe tuende tujinje. Kota papa. Kwa kweli, kwa kweli. Kimila yetu ya zinyali. Sijo. Na itakubali kuchoko ilie masampaya. Sinu kweli. Mata sasa, mata kukulia. Atuwa zingocha, kocha. Lakini, papa dututu tinge hii kuku. Kila mtu atatoa nkiringiri, unaona? Kwa sababu hii kuku nimeitevia. Papa, sasa nitoa nkiri kwa hii kuku. Sijo. Ati kuku nye nyapati. Wewe unachope nye kuku napatikana. Sijo. Utatanunua. Ah papa ila siwezi kutoa kitu. Tuwezi kutoa kitu. Tuelewane tu lazima mtatoa kitu papa. Ah wewe acha mimi. Lazima mtatoa kitu. Kitu gani unataka kutoa? Acha. Lakini nikusema tu kweli, hiyo kuku ndo mchinje. Nione kisu imepita kwa shingo. Lazima mtoe kitu papa. Na mimi siwatangai. Siwatangai. Ni lazima tujinje. Papa. Angalia. Wacha kote kwanza. Unakuja kuipa kwangu. Hii kuku hata wewe ujui. Ujui vizuri. Hii kuku nilikuwa nimewekea wale vijana wanakonga madirector reactive protection ndio walikuwa wanafaa kuja kukula hii kuku siku wenye wanakuja kuniangushia kitu. Au comes unaenda kuchinja kuku yangu wenye nataka kuchinja wageni wangu papa. Ndio maana uko na meno. Uko na meno kama hiyo kuku. Wewe ni kipokoyo. Wewe ni kipokoyo. Nazo kuchanganyi. Hakuna vile utachinja kuku yangu. Nimeatolia. Au. Twende aenda problem. Hiyo kitu imeniuma lakini leo umenichinda na nguvu kwa sababu ya kimila. Kama si kimila. Wapo umenikatirisha sana wewe. Kota twende kazi bwana. Hakuna.